Alafu bado haitoshi. Sijui tunaelekea ni miezi 4 au 5. Kama sio miezi 4 ni 5. Alafu kidato cha ngapi? Kidato cha 3. Form 3. Nakuhurumia. Nakuhurumia sana. Niendelee ukurasa mwingine? Form 3. Hivyo mlikuwa mnatafuta nini? Yaani fanya uchaguzi haraka. Aidha unipe funguo ya chumba au nikayazagaze. Nisikilize mwanamke. Engo uliingia. Engo sio. Umefuata sehemu ambayo haikuhusu. Basi kama ulivyosikia, basi utunze hiyo siri. Na kama ukisambaza uongo na maneno ya porojo, nitakufanya kitu kibaya. Sasa kama unataka mimi ni zip my mouth, nipatie funguo ya chumba. Yaani unanipa funguo na mimi Katika maisha yangu sijai kutisha na mwanamke. Tena mwanamke ambaye kadogodogo, kambu kama wewe. Kwa hiyo hizo peleche zako hazitoniumiza. Fanya unavyoweza. Basi niko free kwenda kuyazagaza. Yaani nitoke hapa niende kituo cha polisi nikawaambie, bwana kuna mtu anaitwa DJ Stone kampa mwanafunzi ujauzito. Na sasa hivi yule mwanafunzi ni kidato cha 3. Mimba ni miezi 4 au 5. Anaitwa nani? Nitaje jina. Nitaje jina. Kwa hiyo bwana Mpemba ameshindwa kunitoa kwa njia yote ndio kuagiza wewe sasa. Wala usiki. Kwa hili umeshinda. Nitakupatia funguo ya chumba. Ila hili ulilolianzisha halitakuwa na mwisho sasa. Nitakufanya kitu kibaya. DJ! Hatimaye. Mapenzi ni safari yenye maua na miiba, ni ndoto yenye uchungu lakini Tayari nimesha kutumia. Na ya kutolea. Nimeiona. Yaani wewe bwana, wewe binti, wewe ni binti wa kipekee sana. Umeona? Kwa sababu wewe umekuwa kama mkombozi wa maisha yangu. Umenisaidia na. Hili dude lilikuwa linakaa humu ndani. Yaani yule kanifanya nimechukia wanaume wote duniani. Natamani ni mwanaume nibaki tu peke yangu. Yaani hiki kitu kilichokuwa kinaishi humu ndani. Yaani sijui ni mdudu wa aina gani. Yaani lipo tu umi nywele timtimu, akiingia huko chooni sijui kinyesi anachotoa cha rangi gani. Keki sio keki, ambaki sio ambaki, cheusi. Yaani wewe umenikomboa. Sasa hivi niishi kwa amani, mtoto umekuja hapa nyumba nzima inanukia. Hii perfume yako. Unanukia. Cheki nywele. Usiogope. Unanukia. Sasa nikwambie kitu kimoja. Umeona hapa? Hapa kuwa na amani. Yaani hii nyumba kama yako. Mimi si ndo baba mwenye nyumba, wewe unakuwa kama mama mwenye nyumba. Lakini mimi ndo naishi hapa. Chumba chako hiki hapa. Lakini kuwa huru, kuwa na amani. Mtu yoyote akikusumbua akikuletea fyoko. Mpemba. Nyumba yangu. Hanibabaishi mtu. Nimejenga kwa gharama kubwa kuwapangisha watoto wazuri kama nyinyi, sawa Na kirangi chako hiko. Acha uoga. Asante sana. Asante za nini? Sehemu zingine mtu unatumia busara. Wewe unaona na nywele zako hizi. Ngozi ya mtumbo utaki hata kuguswa. Unajisikiaje? Kuwa na amani, sawa? Asante. Aina gani simu yako? Jina lako nani? Nakwambia
katoto kabichi, katoto kakitembea kama malikia. Huyu nakwambia huyu mtadili naye. Mguu wake mguu wangu, yani mpaka atanielewa. Mimi sile vizuri nikae tu pale mwanamke nene tu alieleweki ile la miaka mingapi. Chuma kinaingia. Shoga yangu. Mama Take si ndio kenda kaja yako? Subiri sasa arudi huko tuone hiyo sali anaenda kukata. Mwenzako majani ya mbuzi. Tusubiri majani ya mbuzi. Maana angalia tu nguo zake anavovaa. Hajui rangi yule, hajui kupangilia, hajui chochote. Mwenzako kama mganga wa kienyeji. Ila ninachokiongea, akija hapa kakata sali sielewi, siwezi kukata. Yaani mimi sivai nguo nisoipenda. Jamani, chukua upige deki. Ai wewe hujanishauri bado. Yaani hujanishauri, nitafute hela kwa jasho. Unajua mimi hela naipataje? Leo mimi nikate nguo afu nipige deki. So kweli. Na zizo chaka nafanyia nini? Sasa unaendaje? Nitaenda hivyo hivyo, kwani shuleni lazima sale. Sina shoga yangu. Mama Asha. Jana msikia zile ngoma. Nimesikia. Majirani na huku. Salama, karibu. Watu wamtakili mnafosi mapenzi. Shoga yangu. Yaani mpaka watu weupe nao wanafosi mapenzi. Tangu nilijua mimi tu. Kweli uzuri sio bahati? Na kweli. Lilia bahati shoga yangu. Mimi sijai kuona mwanamke anamfuata mwanaume. Mama baby, kuku dada. Mimi nilivyozoea mwanaume anakufuata, sio mwanamke unamfuata mwanaume na mabegi yako dada. Ndio umeona sasa. Hii kubwa kuliko. Jamani, haki ya Mungu. Maisha kweli magumu. Ukafukuzwa au ana mimba? Ana mimba baba kijiji sana. Inaweza kuwa mazutu. Bila samani. Kuna shida yoyote hiyo? Shida tena? Shida ipi labda? Kuhusu nini? Yaani sijaelewa wakati nimekuja hivi. Nini hujaelewa sasa? Si tuko wawili tunapigia story, wewe uko peke yako. Shida iko wapi? Basi samani. Karibu shoga yetu. Karibu. Ndosie. Jamani, mambo ni moto. Tutoka utaka, anakuja huko mwenye getu. La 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 lo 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 lo. Mapenzi uchizi jamani sina Sasa Nijibu kwanza. Nijibu kwanza. sasa wewe nijibu nini? Bwana ndani. Wewe unajibu unjibu. Unajibu unjibu. Nini? Wewe mwanamke utangia nimekaa na wewe naona hunijui vizuri. Kwa hiyo sasa hivi mke wangu wewe unataka kunipanda kichwani. Sio kupanda kichwani. Simekuja toka ndani. Kwani simjibu? Sasa hapa barabarani kabisa mimi natoka unanishika matai manake nini? Umetaka mwenyewe kwa sababu ungeniambilia ndani. Sasa tuongelee hapa sasa. Wewe unatakaje? Juzi umekuja pangaji hapa. Umeshinda kuwapangisha. Leo unaniletea mdada tena mzuri mrembo kunishinda mimi. Una akili kweli wewe? Mashallah. Tena Mwenyezi Mungu kambariki yule binti. Mbona unamsifia mbele yangu? Sio? Unamsifia mbele yangu. Sasa wewe ulikuwa unataka hapa mimi nipangishe ile majidume yenye mindevu. Humu ndani hajulikani Mpemba nani, mwanamume nani, wote ndevu. Ndio kamleta yule mrembo au sio? Unaifahamu ndo kapu. Nifanya mimi ndo kapu. Mimi siwezi kupangisha mijidume ile. Na yule binti katoa hela nyingi. Sasa humu ndani ataondoka. Wapi? Yaani humu ndani akai ataondoka. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika sheria ya dini ya Kiislamu, baba mwenye nyumba ndiyo mwenye amri zote. Na mimi nimetumia ukubwa wangu kama mwanamume. Uniletee mke mwenza? Mimi sikubali. Mimi sikubali. Na dada humu ndani atahama. Ndio kashalipa. Atahama, sitakubali. Mke wangu, watoto 2000. Watoto 2000 hawa. Kuna siku nitakuja kukuta umefura hapa kaisha kudunda. Nipigwe mimi? Yaani mimi ndo nipigwe? Nipigwe mimi? Mke mwenye nyumba nipigwe. Unanichukuliaje mimi? Tena nitaenda kumwambia. Kuhusu nini? Bwana huyu mke wangu ukimwona nakuletea mdomo hapa sijui. Zaba makofi. Baba alipofikia sasa tunatoa hapa taribiana. Yupo huko ndani. Sijui. Sijui. Nenda kumwambia. Kuhusu nini? Akubasi makofi. Mwambie nini? Mwambie nini sasa? Mapenzi ni maua
yenye harufu tamu, ukiyaona yavutia, moyoni huleta hamu. Lakini chini ya maua miba huchipua, huchoma unaposogea, machozi utalia. Oh, mapenzi ni fumbo lenye machungu na raha, wengi twafata mkumbo, tusijue kuna karaha. Hii bustani ina miiba inayotesa bila huruma, ila konde nimepiga, nikihope mbivu nitachuma. Mwiba wa mapenzi. Mambo. Unafuata nini nyumbani kwangu? Nisikilize. Kabla sijaongea chochote naomba ondoka. Ondoka. Mimi nakaa hapa. Acha kucheza na akili yangu. Nenda. Kweli mimi naishi hapa, yani kuanzia sasa hivi mimi na wewe ni majirani. Naishi hapa? Ndio. Wewe ni jirani yangu kwa sasa. Karibu. Una akili. Kwa ajili mimi sina akili. Wengi hupoteza vingi kwa ajili ya mapenzi, wengi hupata uchizi. Ndugu kutengana, kufanya yasiyo maana, ndugu kutengana, kujizolea laana. Oh, mapenzi ni fumbo lenye machungu na raha, wengi twafata mkumbo, tusijue kuna karaha. Hii bustani ina miiba inayotesa bila huruma. Mwanangu unafeli wapi? Hivi haya maisha unaona mazuri kabisa na maisha sasa. Mimi nakushauri fanya tu urudi. Haya sio maisha ambayo unaishi. Sijui umenielewa je? No. Mimi naamini kwamba naishi maisha mazuri sana, kwa sababu nina amani moyoni mwangu. Najua wapi nimepoteza, na nilipopoteza ni pakubwa sana. Ndio maana nikaamua kuanza maisha yangu upya. Ninayo furaha kwa sababu nimeanza maisha upya. Siwezi tena kurudi kule. Jeli, sura yako na unachokiongea ni tofauti kabisa. Mimi naamini kabisa wewe hiyo furaha yako, lakini hauna amani kabisa ndani ya moyo wako. Kule mwanangu ulikuwa una amani kubwa sana. Ulikuwa unapendeza anytime. Lakini sasa angalia sasa hivi mwanangu, umeshakuwa yani hayafai kabisa yani. Yaani Jeli wewe ninokuzoea sio yule. Yaani lakini Jeli wewe sasa hivi unashindwa hata kununua soda yako, unakujilalamikia soda tu. Unashindwa kununua ndugu yako. Sasa sio maisha hayo. Rudi mwanangu, rudi tukimbize bwana. Unajua, ngoja nikwambie kitu, na furaha au amani ya kitu chochote hutokea moyoni na sio kuact. Yale maisha nilikopo naishi ni maisha ambayo nilikuwa na act. Nilikuwa na fake life. Sio maisha yangu halisia, lakini haya ndio maisha yangu halisia. Iwe inashindwa kununua soda, iwe inashindwa kununua chochote. Hizi nyakati tu. Na nyakati huwa zinakuja na kuondoka, si tudumu hivi milele. Itakuwa sawa na maisha mengine yataendelea, lakini haya ndio maisha yangu ya uhuru. Siwezi tena kurudi kule bro, kwa sababu najua wapi nilikosea na nimeamua kujifunza kwa kile nilichokikosea na nimeanza moja. Kwa hiyo najua mimi ni nini ninachokifanya, na ndio maana nimekuja huko ambapo hakuna mtu yote ambaye anafahamu nilipo. Siwezi bro. Hivi Jeli unapojua kabisa kwamba utaishi yote miaka yote utaishi kwamba hakuna mtu ambaye atakayefahamu kwamba unaishi wapi? Hakuna siri bro. Wewe fanya chini juu tu, turudi kwa tukimbize kama kawaida. Tupambane, uishi maisha yetu yale ya furaha kama kawaida yetu. Mwendo wa kupendeza, kuwa smart. No. Hakuna mtu yote ambaye anafahamu huko nilipo, ila ni wewe pekee yako unafahamu nilipo. Kwa hiyo nataka ibaki hivi hivi. Asijue mtu yoyote kwamba niko huko. Kama ukijua kwamba hakuna siri. Mimi naamini utakaa huko ujificha sawa. Utaishi na wewe unavyoona kwako ni sahihi, lakini ipo siku utagundulika ukweli wako wote.
Sasa sio maisha. Sasa mambo gani haya kutembeleana nyumbani jamani kwa surprise? Nimekuletea matunda sawa. Ndio bila hata taarifa. Alafu hapa ni nyumbani. Nahitaji taarifa kukuletea wewe si unaumwa. Kweli kama shida yako ilikuwa kuleta tu matunda, usingepata bodaboda si nani? Bodaboda nini? Usiniambia unaumwa lakini wewe Serafina. Sasa mafua nao ni ugonjwa rafiki yangu. Mafua sio ugonjwa. Hivi nyana wake waga mnataka nini? Kama. Kwa nini mafua? Mbona uko romantic hiyo mwanamke wewe? Kama shida yako ilikuwa kuleta matunda, ungepa namba bodaboda akaleta matunda yeye, nikapokea. Au ungenipigia simu kabla. Je, ungekuja ungemkuta baba hapa? Nimekuuliza, nyinyi waga mnataka nini? Nisingekuja unasema kwamba sijali. Utasema kwamba I don't care. Najaribu kuonyesha hauko romantic wewe mwanamke una nini? Kwamba wewe tutaongea vizuri. Najaribu kufanya vitu niwe romantic kwako mwanamke, kila kitu wewe kwako ni kibaya. David, unajua una complain sana. Unalalamika sana ili kuna vitu vingine hata vile umuhimu kulalamika. Hata matunda yenyewe mimi sijaona haja wewe kuyaleta hapa. Kitendo cha kukufuata wewe hapa ni upendo huu. Hichi ni kitendo ambacho kinaashiria kwamba nina mapenzi na wewe. Bila wala haina hata umuhimu. Wewe nenda tu. Kuletea matunda haya. Shida si matunda tu. Naonyesha. Nimepokea. Unataka nini? Sawa. Matunda nimechukua. Asante. Nimechukua matunda. Haya basi tupande. Ndio unanifukuza kweli? Hapana. Naomba nenda tutaongea. Wewe unipendi wewe. Hapana, baba anaweza kutokea hapa. Babako unarudia tena babako wewe kwani ni mtoto wewe? Naomba nenda tutaongea. Sawa? Haupo romantic. David, tutaongea vizuri sawa? David, tutaongea vizuri sawa? Bye. Hapa sina mwanangu. Wewe unipendi wewe. Wewe mhudumu. Wewe dada. Sasa kuniletea hapa supu ya pweza sasa hivi mimi nikanyage hapa maisha yaende vizuri, anasinzia huko jikoni. Kumbe ibai na mchuzi wa pweza hapa. Ibai na supu ya pweza. Hii kila kitu. Paka kamongo anauzwa. Sijawahi ona. Mimi unafikiri nakupeleka baa za uchochoroni, mimi nakuleta kwenye bar expensive bar. Wacha wewe. Wewe uone. Kwa nini washauku wewe? Yaani kitu nilichoagizia ni pweza. Yaani pweza unamuona kabisa na mikwaju yake na tingisha. Sembai muongo wewe. Basi hapa mimi ndo naiona leo kama unauza pweza azima. Si utaona mhudumu. Kwa nini mwambia niandalie ile supu nipige? Unajua watoto wazuri nyinyi bila kunywa mchuzi wa pweza tena. Huyu. Niache. Mambo yangu hayo. Wacha wewe. Raha ya mtoto mzuri basi sharti umpige mchuzi wa pweza. Sasa na ndo unioe. Masa unacheza tu dakika za mwisho unakuja unaniacha. Huyo Tatu ataka kuolewa na Mpemba. Nishachoka na kupigwa na jua mitaani. Serious? Sasa nisikize nikwambie. Yaani mimi nilikuwa na kustarbands na kuangalia Tatu huyu anafaa kuolewa, maana unapanda unashuka. Lakini mradi umeongea mwenyewe, kile chuma nyumbani kinatoka. Mimi nishasema nioe, yani mwenyewe nisharidhika kuolewa, nisharidhika. Hivyo nataka mtaa mzima wajue kwa Tatu kaolewa. Maana siishi midomoni mwa watu mie. Watu wameniandama, watu si hea. Hivyo siku atakapokuja kujua kwa Tatu kaolewa. Tena na Mpemba. Bonge la harusi. Ala. Kutasafuka mtaa. Na ndo usiombe sijakualika uwepo kwenye shughuli. Wewe si Tatu katatuka. Asa kufahamu hapa mtaani nani? Anakojua kwa nini nitatuka? Nifuatilie. Tunavumilia mengi. Sema hata akiwepo mimi anisumbui. Akiwepo chooni, mimi niko sebeni. Akiwepo sebeni, mimi niko nje. Kazi ana yeye. Rangi ya mtume Tatu umebarikiwa uzuri wewe, mtoto mbichi kabisa. Tatu ndio mimi. Yaani unanimaliza. Yaani jina la Tatu Mungu kalibariki. Ala. Sasa mke wangu mimi nakwambia wewe, mimi nakuoa. Nioe baba. Nakuoa. Na nilipochoka kutomona ilijua, nioe tu. Nimelizika moyo wangu. Swala la yule mwanamke kule nyumbani, hilo jina sahau. Yaani utanifanya nijisikie kichefuchefu, nishindwe kutumia pesa. Wacha wewe. Wewe mwanamke limekaa hujui ipi iko wapi, miguu iko wapi, yupo tu na umaskini wangu hajui kutumia hela hiyo. Wewe usiniambie. Lile gegedu. Hebu licheke kwanza. Mtoto umedabuka.
Chezea tatu wewe. Hatari. Tatu ni mmoja. Tatu katatuka. Ala, wewe ogopi. Mimi tena huyo. Walela. Hebu ambie utajiju. Utajiju. Mimi ndo Mpemba. Mpemba mwenyewe. We. Gonga vitu. Yaani confuse ndio zangu na kumwezi na telefoni umeniambia na unakaa umenisisimua. Acha wewe. Fakike. Au ni sekreti? Ngoja kwa tumalize kwanza hivi. Ni yako atakanitambaye. Mimi nina hela tatu, mimi nina hela. Ila mbona kitu nani sikioni hapa? Ndio unipege hela sasa. Nipege hela nikanunua na ikako kininili unikieke iko. Kipini. Kishaufu. Hilo usijali. Alafu sasa mpenzi wangu kuhusu swala lile la simu. Maana mimi simu sina sasa hivi. Sasa wewe simu umeongea siku nzuri kwanza. Leo mimi nina pesa. Kwa cha msingi hapa nakupa 15 kakomboe simu. Mimi sitaki tena. Sitaki. Mimi nataka mpya. Kwa sababu sasa hivi yametoka matoleo kibao. Kuna ma iPhone, kuna ma Tecno, kuna ma Infinix, kuna ma Gigo. Yaani nataka nitumie simu hata kibaka mwenyewe akitaka kuniibia niogope. Haile. Used it na mia nini? Tatizo mke wangu usichokielewa, simu hizi ambazo zimetoka sasa hivi. Unaweza ukashika simu hivi ukasikia kwenye masikio pwa. Original ile. Mimi nataka mpya. Pemba ile mimi sitaki tena. Mimi nataka nipela katika simu yangu mpya dada. Nianze kushow huko tena ma Facebook, ma Instagram, ma TikTok. Sawa. Mbona? Sina pesa. Mimi sina pesa. Nakupatia 1,500 unaenda kuchukua simu yako. Mpenzi wangu. Wewe simu unataka mimi sio 1,500 Ndio zinavyouzwa. Baba 500. Nataka simu ya 500 hata nikishika mwizi mwenyewe aogope kuniibia. Umesema simu ya bei gani? 500 mpenzi wangu. Nini tena? Umeingiwa na mchanga machoni? Sijui pilipili huyu mhudumu. Acha babaifu bwana. 500. 500 tu mpenzi wangu. Sio hela nyingi. Hiyo 500 tu nipe hapa. Nianze nitachukua kipochi changu pale nyumbani, nianze kwenda kufanya zangu gani nianze kukalia koo. Mimi nakupendea hapo tu mpenzi wangu. Una baya. Mimi na Mpemba. Mpemba. Mbona unachungulia huko? Sasa hilo swala limeisha. Nitumie tu wala tu sijali hata 100 sidai mwe tuma tu. Tuma. Hivi 500 na sifuri ngapi? Wewe kama huwezi nipe nitume mwenyewe. Wewe 3 bila. Nipe nitume mwenyewe kama hujui kama 500 na sifuri ngapi hujui nipe nitume mwenyewe. Wewe nakujua wewe. Wewe sema 500 na sifuri ngapi 3? Babu wewe, uwezi nipe nitume mwenyewe. Mr. Kelena, maana Mpemba unaongea wewe hapa nipo tu nishaka ukako. Namba yako hiyo? Wewe tu nasikia tu hapa. Angalia mzigo. Nakupendea hapo tu mpenzi wangu. Una baya wewe. Mzigo si huo. Umeona sasa? Tena hujatuma tena ya kutolea. Yenyewe. Kawaida yangu. Una baya. Sasa 500 hii. Yaani vinavyokwambia panaenda kuchukua kipochi changu huyo. Leo mbona mashoga kazi wanayo? Nitafotoa picha hizo. Chumu kidogo. Hilo tu pesa kutumiwa. Utaniua wewe 3 wewe. Kwa design hii kwa nini sikulambe busu? Mimi nitaonekana kimcho ya fadhila bwana. Hapo 500 yangu halali kutumia mtoto mzuri kama wewe. Hujatupa hapo umewekeza. Hapo nimewekeza. La. Sasa 5 hiyo 500 kanunue simu. Lakini sitaki masuala danki. Nikija kugundua una michepuko. 3. Hiyo michepuko inatokea wapi babu? Mambo mara 500 kama hao nafikiri mimi nayapatia wapi kama sio kwa Mpemba? 3. Unakunipa 500 unajua kalili linawaka. 3 jiangalie. Mpemba nakupenda nakupenda mpaka nakupenda tena. Mbona unasema nakupenda unaangalia pembeni kama unaniona aibu? Jamani, Mpemba nakupenda mpaka nakupenda tena. Nilembulie na vijicho hivi. Wewe niache bwana, usinifanyie hivi. Hebu nichungu nisikie raha. Hatari hiyo jamani 3. Huyo mkeo ajipange. Na ukitoka huko ngoma kutatuana huko. Mapenzi uchizi jamani, sina bahati. Napenda kupendi unayemtaka kutaki. Usilolijua sawa na usiku wa giza. Memuamini ndo anakuja kukuliza. Jamani mapenzi yamenipotezea muda. Hata malengo nilotaraji nimekosa. Yamenifanya leo niwe wa kujuta. Hata furaha sina tena imetoweka. Ona mwiba mapenzi.
Wow. Jeri, mambo vipi? Vipi? Ina maana umekuja kupanga hapa kwa ajili yangu, si ndio? Hapana, mimi naishi hapa tu. Sikia, kama umekuja kupanga hapa kwa ajili ya kunipa asante, basi nimezipokea. Mwambie mwenye nyumba akupe pesa yako uondoke. Asa Jeri, kwa ajili ya mapenzi wengi hupoteza vingi. Kwa ajili ya mapenzi wengi hupata uchizi. Ndugu kutengana, kufanya yasiyo maana. Ndugu kutengana, kujizolea laana. Oh, mapenzi ni fumbo lenye machungu na raha. Wengi twafata mkumbo, tusijue kuna karaha. Hii bustani ina miiba, nayotesa bila huruma. Ila konde nimepiga, nikihope mbivu nitachuma. Mwiba wa mapenzi, mwiba wa mapenzi, wanichoma moyoni, furaha sioni. Ikijani kidogo kidogo, baadaye yapotea. Mwiba wa mapenzi, mwiba, mwiba, mwiba. Mapenzi ni safari yenye maua na miiba, ni ndoto yenye uchungu, lakini bado huvutia.